baada tu ile shughuli kusambaa ndo haya kutokea baada ya mwaka mmoja mbili tatu. Tueleze hapo. Swali lako la pili ni nini? Swali la kwanza ni kwa nini mliunda kundi? Mko wangapi? Yaani kwa nini mliamua na ilikuwa na usishauri wa aina gani? Okay. Sawa. Pamoja na hilo kundi unadhani kuna wafuasi wangapi wa Chadema kama kadirio ambao wanapinga no reform no election? Alafu sambamba na hilo, kwa hiki ambacho wamekizungumza hapa, binafsi napata wasiwasi na nafasi yako ya wanachama ile kule wanachama wako ndani ya Chadema. Kwa hiyo endapo utafukuzwa wanachama kabisa, nini kinafuata kwa upande wako? Swali nyingine. Sorry. Bahati mbaya sana nimechukua maswali bila kujua waliouliza kwa majina, wakati najibu nitashindwa ku address vizuri. Nani? Gilbert. Gilbert ndio umeuliza na swali la wafuasi wangapi, sio? Gilbert. Huyu ni Bakari Kiango. Sawa. Kaka hapo. Jina kwanza. Benjamin. Wachambo gani? Kwa niaba ya hao ambao mlikuwa mnapinga no reform no election, ama mlikuja wewe mwenyewe kama mwanachama kuelezea sikitiko yako na kuonekana wewe msaliti, uko hapo pia ipi? Unawakilisha hao ama unawakilisha mwenyewe? Lakini unapeleka mapendekezo kitaka baadhi ya hoja zijibiwe ambazo ni haziko sawa. Kama hoja hizo hazijajibiwa, nini ambacho mtapenda kufanya tena? Ni wewe mwenyewe binafsi ama umoja wenu ambao mnaandaa katika kuwata tunamaanisha? Ungetuanishia hizo hoja. Alafu kienda zungumzia straight bila mifano, nenda moja kwa moja, yani jibu hoja hizi. Hizo hoja ambazo mlikuwa mmezipanga kuziwasilisha katika kikao cha leo, mmesema ziko 6, lakini mmesema kama 3. Yaani ungetirika sasa bwana. Hoja ya kwanza ni moja, ya pili hivi, ya tatu hivi, ambao tunataka majibu. Swali yameisha. Wakati tunazungumza tulizungumzia kampeni ya Tone na inaonekana kama jinsi ambavyo walikuwa wanatambulisha haujaliziwa nayo. Labda unafikiri kampeni ya Tone inaonyesha kushindwa kwa Lissu kwa sababu moja kati ya matendo ambayo alifanya mwanzoni kabisa alipata nafasi ya mwenyekiti, au Mbowe amekaa pembeni kwa sababu hawa walikuwa na kitu kama. Sasa hapo ni maswali mawili tofauti mzee. Sawa. Akumalizia. Ngoja. Mwenyekiti aliyepita Freeman Mbowe wakati anatoa hotuba yake mara ya mwisho alisema kwamba alitoa wito kwa viongozi ambao wanaingia kwamba waende wakatibu majeraha ambayo yametokana na uchaguzi uliofanyika, uchaguzi mkuu wa chama. Sasa tunachokiona sasa hivi ni yale majeraha ambayo Freeman Mbowe aliyasema, na kumekuwa na yanayozungumzwa kwa mtandaoni kwamba Chadema kuna mpasuko. Je, ni kweli kuna huo mpasuko? Okay. Kumbe bwana wewe alisema la mwisho, kumbe nikajua limeisha. Anyway, tuendelee swali lingine. Ndogo tu hapo la kwangu. Kuhusiana na hizo chache ambazo zimekuja, labda taarifa za hao ambao wamefikisha mshafahamu. Kama nasikia ndio tunajua Okay. Kuna swali lingine? Sawa. Nianze na swali la Shabani. Anasema huyo aliyevujisha mmemjua? Tumemjua. Ila hatutamtaja. Leo sitamtaja. Na hilo swali nalijibu sambamba na swali la mtu mmoja ameuliza, leo umekuja kama nani bwana Benjamin? Wewe umekuja kama nani hapa? Mimi nimesema mwanzoni, mimi nazungumza hapa nilikuwa katibu wa secretariat ya kamati kuu, na nimekuja kwa sababu ya sintofahamu iliyojitokeza jana mpaka ikapelekea baadhi ya vyombo vya habari kuandika kwamba Mwita angolewa Chadema.
na mimi nikapokea simu nyingi za kwenu nyinyi waandishi wa habari, nao wanachama na wapenzi wanataka kujua, bwana kweli umeng'olewa na hizo sababu zinazosemwa zimetajwa ndio hizo au kuna sababu nyingine? Kwa hiyo nikadhani siwezi kuwa na simu ya kupokea moja baada ya nyingine, unapigiwa simu hii, unapigiwa simu ile, unapigiwa simu ile. Ni vizuri kama nikijitokeza hadharani nikasema kwamba ni kweli nimeng'olewa, lakini sababu zinazosemwa za kung'olewa sio sahihi. Sababu za kung'olewa ni hizo sababu zinazosemwa ndio sababu, kisa chake na maelezo yake ni haya. Hiyo ndio. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia leo huyu mtu mmemfahamu ni nani, kwa sababu haikuwa engo yangu hiyo leo. Lakini pia hoja kwamba tutajie hizo hoja, sitazitaja leo kwa sababu moja, ndio tumeiwasilisha waraka wetu kwa katibu mkuu, na kwa sababu kikao kinaendelea makao makuu ya chama. Katibu mkuu atasoma, atawapa na viongozi wenzake watasoma, wakiamua kusoma kwenye kikao watasoma. Sasa sisi wajibu wetu ulikuwa ni kufikisha kwanza kwa katibu mkuu. Tumeshafikisha kwa katibu mkuu, wajibu unaofuata ni wao wa kutujibu. Na unganisha na swali lingine kwamba wasipowajibu inakuwaje? Wasipotujibu tutakutana. Kama wenzetu tumewapelekea hoja zetu wamekataa, sasa tunafanyaje? Tunaenda na no reform no election au tunaacha kugombea? Kwa sababu sio lazima tugombee vile vile. Sio lazima tugombee. Hiki ni kitu ambacho watu wanatakiwa wajue. Sisi wengine, mimi kwa mfano, wameonekana aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano Bwana Mrema na watu wengine. Sio? Sisi tuligombea 2020 na wengine wametia nia ya kugombea 2025. Sasa tunazo kofia mbili. Kofia ya kwanza ni ya kugombea 2020, mgombea wa 2020. Kofia ya pili ni ya kutia nia kugombea 2025. Sasa kama tukiona kwamba ni impossible, kwamba hatuwezi kugombea, kuna kuwithdraw kugombea. Au ukamua ukasema wacha niunge mkono hii ngoma tuende nayo hivyo hivyo, tusonge. Kama kitatokea cha kutokea huko kitatokea. Sasa kwa sababu sisi, kitu ambacho watu wanatakiwa wajue jamani, sisi tumetoka na hiki chama mbali. Mimi na miaka 19 ndani ya Chadema. Nimejiunga na Chadema mara ya kwanza mwaka 2006. Ndio nimechukua kadi yangu ya kwanza na nilipewa na marehemu Chacha Zakayo wangu Musoma. Kwa hiyo sio rahisi sana kufikiria kwamba unaweza ukawa Chadema lakini huipendi Chadema. For 19 years ukifanya kazi za kujitolea, kazi ambazo zimeniweka ndani katika kipindi cha Magufuli mara 42. Katika kipindi cha Magufuli huwezi kuwa hupendi Chadema. Kwa hiyo tunaipenda sana Chadema, na ndio maana tuko tayari kusema yale ambayo tunafikiri ni sahihi kwenye vikao. Okay. Kwa nini mmeunda kundi? Mko wangapi? Okay. Wagombea ubunge au watiania tuko nchi nzima. Si rahisi kusema sasa tuitane kutoka nchi nzima tuje Dar es Salaam tukae tuanze kujadili. Hiyo ni process ndefu kabisa. Na kwa sababu ibara ya 6 ya katiba ya Chadema inatambua mawasiliano ya kidigitali, ikiwemo kuwa na makundi rasmi ya chama, hatukuona shida. Basically mimi niliungwa kwenye kundi, nikakuta kundi lina wajumbe na nikasoma majina pale fulani, nikaona hawa jamaa nafahamiana nao. Kwa hiyo kundi ni nini pale, nikasoma G55. Okay, nikasoma theme ya mwaliko okay. Kwa hiyo kumbe huu mtumo, kwa sababu tunataka kujadili masuala na actually hiki kitu kikae sawa sawa. Kuna kundi linaloitwa wabunge wa wananchi. Hili kundi lilizaa mpaka mtu anayeitwa spika wa bunge la wananchi. Na nyinyi mnajua kuna spika wa bunge la wananchi. Mliwahi kuwa mna communicate na dada mmoja anaitwa Celestine Simba, ndiye aliyekuwa spika wa kwanza wa bunge la wananchi, na baadaye akatake over Mama Susan Limo, ndio spika wa bunge la wananchi sasa hivi. Ndani ya lile kundi, tangu uchaguzi umeisha, hapajawahi kutulia. Ni matusi, ni watu kutukanana asubuhi, mchana na jioni. Hakuna hoja ambayo inaweza kujadiliwa. Na bahati mbaya, mwenyekiti wa chama taifa yumo, makamu mwenyekiti wa chama taifa yumo, katibu mkuu wa chama yumo,
wajumbe wa kamati kuu wamo, lakini kila siku asubuhi, mchana na jioni, na bahati mbaya sana kuna wanachama 2 au 3 ambao lazima waje na matusi asubuhi, mchana na jioni, ambao sasa kwa sababu sisi tunaitwa timu Mbowe ambao ni timu Lissu, watakuja na matusi pale every day. Hakuna hatua zimewahi kuchukuliwa. Kwa sisi wengine tukasema kwa sababu hili kundi ni la matusi, mimi mathalan nilishaamua si chati mle. John Mrema mathalan alisha left, hataki hata kuwepo kwenye ile kundi kwa sababu ya nature ya mijadala iliyoko mle. Kwa nilipokuja kwamba kuna kundi G55, jamani sisi tumekuja humu tujadiliane mambo mbalimbali, tupange mikakati ya kugombea na nini. Sawa, tuzungumze. Ikaja hoja, kuna kikao cha tarehe 3 jamani, tunafanyaje? Cha watiania tunaenda? Hicho kikao twende. Kwa nini? Kwa sababu tunatakiwa twende tukaregister msimamo wetu. Hiyo ndio genesis ya kuunda kwa hilo kundi. Na mjadala ukaenda hivyo. Kwa hiyo haikuwa kwamba ni specific eti sasa kundi limeundwa ili lianze kushughulika na uongozi uliopo. Tuliona kwamba tuna viongozi wakuu wote ndani ya kundi linaloitwa wabunge. Speaker yule mama ameishapiga makelele bro kwenye ile kundi. Hakuna mtu anamuelewa. Na viongozi wakuu wamo. Hakuna hatua zinachukuliwa. Matusi asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo lilipokuja kuundwa kundi lingine, nasema okay, this is an alternative. Ripoti ya CAG imesomwa. Tukae tujadili ripoti ya CAG. Na mambo kama hayo. Mko wangapi? CAG 55 mzee. Sasa wale ni 55 ambao wamesaini petition. Wako watu hawajasaini kwa sababu ya position zao. I can tell you. Wako wajumbe wa kamati kuu, wako viongozi wengine wakuu wa chama ambao hawaungi mkono no election. Wanaunga mkono no reforms. Nitakupa mfano wa mtu, jamaa ameniambia ni stay mfano, lakini muhimu. Kuna kijana mmoja ambaye mimi alinipigia juzi usiku saa 8 usiku. Akaniambia bwana, nimetumia screenshot hapa. Zinaonyesha wewe unapinga no reform no election. Nikamwambia hapana. Mimi sipingi no reform no election. Tukazungumza, mwisho wa siku ni kijana mshabiki mpenzi na mfuasi wa mheshimiwa mwenyekiti Tundu Lissu. Akaniambia hivi, kaka, mimi naunga mkono no reform na nimetia nia kugombea ubunge, ila sikubaliani na no election. Kwa hiyo kwamba kuna watu wengi wanaotaka uchaguzi wapo, ila ndio maana ili kupunguza hiyo hoja kuonekana kwamba watu hawapo, sinabidi wengine wafukuzwe ili kuinstill fear. Inabidi kumfukuza Mwita, kumfukuza sijui nani, ili una instill fear kwa watu kwamba ukijitokeza unataka uchaguzi utafukuzwa kama Mwita, utafukuzwa kama fulani, kutisha watu wasieleze fikra zao na hisia zao. Lakini watu wako kwenye vyama vya siasa kwa sababu gani? Sio kwenye vyama vya siasa kwa sababu kuna fursa ya kugombea na kushinda uchaguzi kuwaletea wananchi maendeleo. Kutia nia ni sehemu mojawapo, kwa sababu ibara ya 5 ya katiba ya Chadema inapozungumzia haki za mwanachama, mojawapo ni kuchaguliwa kuongoza, kuwa mwakilishi katika taasisi za serikali. Sasa wako wangapi? Wako wengi. Hata ndani ya kamati kuu, hata wale ambao walikuwa wanamuunga mkono mheshimiwa Lissu, wako ambao wanasema tutafute reforms ila twende kwenye uchaguzi. Wapo mpaka na viongozi wakuu wengine aliowateua yeye mwenyewe. Wako ambao wanasema no reform ni sawa, lakini no election no. Lazima, kwa sababu hiki chama tutasustain vipi? Kwa hiyo kwamba tuko wangapi mzee? Ni wengi. Ila tu kwa sababu sasa sinabidi watu wengine wapigwe, wengine warudi nyuma. Kuna watu wataogopa. Hawatajitokeza. Na wengine watakaa kimya. Kwa sababu ngoma inakuwa ngumu hii. Inahitaji moyo na ujasiri na uwezo wa kujitoa kama Mwita alivyojitoa kuongea ili kueleza fikra za watu wengi walioko kwenye hiyo dhana. Kuna hilo nadhani nimejibu pia na swali la bwana Gilbert. Alisema kuna wafuasi wangapi wanaopinga. Actually Gilbert, niiweke sawa hii. Ndio hapa ndipo mnapokosea. Hatupingi no reform no election. Sisi tunakataa hoja kwamba hakutakuwa na uchaguzi mwaka huu. Hiyo ndio hoja tunayoikataa. Na ndio maana ya maswali yetu kwamba tunazuiaje uchaguzi? Yaani ukituambia no uchaguzi, ukisema no election, maana yake si hakuna uchaguzi. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Swali linakuja, je, kwa hali ya kawaida tu ya mazingira ya nchi yetu, nyinyi si binadamu mnaishi Tanzania, nyinyi si mnaona, mna predict mambo mengine,
Kwa hali halisi tunavyoiona, hakuna uchaguzi Tanzania 2025. Tuseme tu kweli, hakuna uchaguzi Tanzania 2025. Sio utakuwepo tu. Kama utakuwepo, maana yake no reform no election, sio kutokuwa kwamba hakutakuwa na uchaguzi, ila Chadema haitashiriki uchaguzi. Sasa ndio linakuja swali, what is the fate of Chadema kama hatushiriki uchaguzi? Hilo ndio swali. Sasa hilo swali lisipopatiwa majibu, utamfukuza Mwita leo mzee, ila bomu unalo ndani tu vile vile, kwa sababu hilo swali hujalijibu. Mwita tu ameamua yeye, ameonekana ni chambo, ni msaidizi wa katibu mkuu. Katibu mkuu ana mtu ambaye anapinga no reform no election, fukuza huyu mshenzi sana, fukuza. Katibu mkuu wa watu maskini ya Mungu hana namna, akaniambia kwa maadili ya kiuongozi na lazimika kutengua uteuzi wako, sio? Na mimi sina shida na mheshimiwa Mnyika, kwa sababu pressure aliyonayo nyuma yake naijua. Hayo tutayasema siku nyingine, kwa sababu tutakuwa na series ya press conferences za kuzungumza haya mambo ya no reform no election. Kwa kipindi mtinichoke, tutazungumza kwa kirefu sana. Yako mambo mengi ya kuzungumza ambayo leo naona mmeshachoka kwa sababu mmesubiri sana. Ukifukuzwa nini kitafuata? Gilbert ameniuliza hivyo. Mimi siamini nitafukuzwa. Sio? Mimi siamini nitafukuzwa. Kwa sababu hii katiba hakuna sehemu ambapo mimi nimeivunja. Haipo. Kwamba kwa sababu mimi nimeshiriki kwenye kujadili hoja na nini nje, nimeonesha maadili mabaya, katibu mkuu ameamua kuchukua hatua, sina shida na hiyo. Kwa sababu mimi ni mteule wa katibu mkuu can hire and fire anytime, right? Kwa hiyo katibu mkuu ana hiyo right, siwezi kuingilia right yake. Lakini wanachama wangu is a process. Wanachama wangu sio wanachama wa mtu kuamua asubuhi tu unasema unamfukuza Mwita wanachama. You will have to tell me kwamba unasema kuna njama zipi? Unasema tumepinga msimamo hadharani upi? Wapi? Sisi tumekaa tunajadili kuleta hoja kwenye kikao. Kuna mtu wenu akaamua kuwaletea. Nyinyi kwa uteshi wenu mkaamua kusambaza kwenye mitandao ya kijamii. Sisi ndio tumepinga hadharani. Sisi ndio tumepinga hadharani mzee. Sisi tungeita press conference kama hii hapa tukazungumza, ungesema tunapinga hadharani. Tumeamua tujifungie kwenye kakundi. Bahati mbaya kwenye kakundi akawemo mtu wenu akawaletea taarifa. Nyinyi mkasema hizi taarifa ili kuwakomesha hawa jamaa, sambaza mitandaoni waonekane ni watu hawafai. Sisi ndio tumepinga msimamo wa chama. Kwa hiyo ukitaka kunifukuza lazima unithibitishie kama nimepinga msimamo wa chama hadharani. Na nitakuuliza na wewe, wakati wewe unakataa kuchangia 10% ya ubunge wako, haikuwa kupinga msimamo wa chama hadharani? Ulipokataa kuchangia milioni 30, haikuwa kupinga msimamo wa chama hadharani? So that's it. Kwa hiyo lazima ikifika hapo mimi siamini watanifukuza. Kwa sababu siamini kama viongozi wangu wa chama ni waoga kiasi hicho. Yaani kunifukuza mimi ni uoga. Unaogopa mawazo mbadala. Siamini kama kuna mtu muoga anayeogopa mawazo mbadala. Tukae, tujadiliane, tuzungumze, kama kuna hoja tunaijadavua, tunaijibu, kila kitu kinakuwa hadharani. Kwa hiyo mimi siamini watanifukuza. Mimi ni Chadema to stay mzee. Wakinifukuza ni waoga. Kunifukuza ni waoga. Na wakikufukuza hawatanifukuza. Hawanifukuzi. Tuko hapa. Hawanifukuzi. Sijui unaelewa vizuri? I want to guarantee that hawanifukuzi. Yaani wewe na amani kabisa, Mwita afukuze Chadema, yuko Chadema, nikiwa hai 2025 nitagombea ubunge Msoma mjini. Sio bwana? Hoja nimesema tutazisema leo, tutazisema siku nyingine, tutawaita. Je, hujaridhika na Tone Tone? Na je ndio kushindwa kwa mwenyekiti Tundu Lissu? No. Chama chetu kimeendeshwa kwa michango mbalimbali. Muda mrefu sana, michango mingi sana. Kwa hiyo Tone Tone haiwezi kuwa ya kwanza. Tone Tone inaweza kuwa ina failures zake. Mimi mfano niliotolewa Tone Tone ni namna ya tangazo lililotumia fedha nyingi alafu alikuingiza hela. Yaani tulishafanya promotion ya Tone Tone kwa kipindi kirefu. Kwa na watu, mimi nimefika Kariakoo several times, watu wanasema hii Tone Tone ndio yenyewe hii, hii Tone Tone ndio yenyewe hii. Safi kabisa. Kwa hiyo Tone Tone ilishakuwa imeeleweka, imekuwa indoctrinated ndani ya watu. Kuja kusema unafanya tangazo linalohusu sijui ndoa, sijui kuvalishana pete, unatumia millions of money, hii ni embezzlement. Hii ni embezzlement, unatumia vibaya fedha. Yaani wananchi wanakuchangia hela, wewe unachukua hela, unaenda kulipa watu waigize wanafunga ndoa, eti unawahamasisha wananchi wale waliokuchangia. Doesn't make sense. Kwangu mimi inaweza kuwa ina make sense kwa watu wengine.
ila kwangu mimi mtu anatoa buku 2,000, 5,000, 10,000, alafu wewe unachukua milioni 8, 9 unaenda unaziweka kwa watu waigize kwamba wanafunga ndoa, ila sasa kuna mtu asije amepita na tone ile tangazo alikuingiza hata shilingi 10. That is embezzlement. Yani hiyo ni tafsiri ndogo tu ya nini? Ya ubadhirifu, matumizi mabaya ya fedha. Ndio yale ambayo CAG anasema nini? Matumizi yasiyo na nini? Na tija. Haya, kwamba Mheshimiwa Mbowe alitoa wito wa kutibu majeraha. Je, hii ni sehemu ya kutibu majeraha? Na je, Chadema kuna mpasuko? Chadema kuna mpasuko? Hapana, Chadema hamna mpasuko, ila Chadema tu kuna watu ambao hawatakiwi. Chadema hamna mpasuko, ila kuna watu wanaonekana hawa watu ni wabaya sana. Mimi jamaa ameniambia nisitoe mifano. Ukishindwa kutoa mifano inakuwa ngumu kidogo watu kukuelewa. Naomba nitoe mfano wa mwisho mzee. Umeniruhusu? Jana mmeona kulikuwa na kikao cha TCD, sio? Kikao cha TCD. Wangapi mnajua TCD kwanza nyewe jamaa? Kituo cha Demokrasia Tanzania, Tanzania Center for Democracy. Si mmeiona jana? Ukisoma kwenye mitandao ya kijamii kabla ya jana, utaona watu wengi wameposti kwamba Lissu kuongoza kikao cha TCD. Mwenyekiti wa TCD ameitisha kikao cha TCD kukutana nini na nini na nini. Sivyo? Okay. But what is TCD? Hicho kikao kimeibuka tu. Hicho kikao kinaibuka. Iko hivi. TCD ni muunganiko wa vyama vyenye wabunge bungeni, vyenye wawakilishi kwenye baraza la wawakilishi Zanzibar, pamoja na madiwani wasiopungua 3. Kwa hiyo tukienda TCD leo utakuta ni muunganiko wa CCM, Chadema, ACT, CUF, NCCR. Vyama 5. Zamani kulikuwa kunaongezeka mwanachama mmoja kutoka kwenye vyama visivyokuwa na wabunge, anaitwa mwanachama mshirikishwa, anashirikishwa. Kwa hiyo kwenye vile vyama visivyokuwa na uwakilishi bungeni vinateua mtu mmoja anaingia kwenye TCD. Na muundo wa TCD una secretariat inayoongozwa na mkurugenzi wa TCD, ina kitu kinachoitwa kamati ya ufundi au technical committee, yani TC, na una summit ambayo ni kikao cha viongozi wakuu wa chama. Sawa eh? Sasa kila chama kinapeleka wawakilishi. Kwenye summit wanaenda viongozi 3. Mwenyekiti, yani viongozi top leaders, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu mkuu. Kwenye TC ni wajumbe fulani ambao wanateuliwa na katibu mkuu kutegemeana na muundo wa chama fulani. Chadema tulikuwa na wawakilishi wetu kwenye TC, kamati ya ufundi, ambao kamati ya ufundi kazi yake ni kuandaa kikao cha summit, yani viongozi wakuu. Kila chama kinaleta viongozi wakuu 3 kwenye summit, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu mkuu, right? Sasa mimi nilikuwa mjumbe wa TC kutoka Chadema, na mjumbe mwenzangu alikuwa Bahati Chumu Haji, ambaye alipochaguliwa kwa makamu mwenyekiti wa BAWACHA Zanzibar akaresign, ile nafasi iko wazi, atateuliwa mtu mwingine. Utaratibu wa TCD uongozi ni wa kupokezana kwa alphabet. Kwa hiyo ACT, CCM, Chadema, CUF, NCCR, yani hivyo. Kwa hiyo akianza ACT, makamu mwenyekiti anakuwa CCM. CCM akiwa mwenyekiti, Chadema anakuwa makamu mwenyekiti. Chadema akiwa mwenyekiti, CUF anakuwa makamu. Hivyo hivyo. Kwa hiyo mzunguko unakuwa hivyo. Sio kwa sababu Mwita ana akili sana ndio anakuwa mwenyekiti. Ni kwa sababu ya mzunguko uliowekwa kwenye utaratibu. Tarehe 26 Machi tulikuwa na kikao cha TC, kamati ya ufundi, ya kuandaa summit. Yaani kikao kilichofanyika jana. Lakini ajenda zake nyingi tu zilizojadiliwa. Sasa kwa sababu Chadema ndio mwenyekiti wa TCD, yani chama ndio kinakuwa mwenyekiti, sio mtu. Chama ndio kinakuwa mwenyekiti. Kwa Chadema ndio mwenyekiti wa TCD. Na kwa maana hiyo wajumbe wa hicho chama wakifika kwenye vikao, mmoja kati yao anakuwa kiongozi wa nini? Wa kikao. Kwa sababu anakwenda mwenyekiti, makamu mwenyekiti, automatically mwenyekiti anakuwa mwenyekiti wa TCD, right? Kwa hiyo mimi nilikuwa mwenyekiti wa TC. Tulikaa kwenye kikao kujadili kuhusu kikao cha jana kilichofanyika jana. Tukaandaa dokumenti na nini vizuri kabisa, tukaweka pamoja. Hili niwakumbushe, kuna mahali fulani mwenyekiti wetu alisema hawezi kukaa na Wasira, sio? Nakumbuka. Alisema hawezi kukaa na Wasira, kuzungumza na Wasira, right? Yeye anamtaka Samia. Weka hiyo kwenye hesabu watu tunasema weka kichwani, si ndio? Sasa iweke kichwani.
Tulipomaliza kile kikao, mimi nikatafutwa na katibu mkuu. Akaniambia kulikuwa na kikao TCD. Yes. Mmejadili nini? Wajumbe walikuwa ni akina nani? Nikamweleza wajumbe, nikamweleza kikao, nikamtumia agenda zilizojadiliwa na prospects za agenda za kikao cha summit. Akaniambia maneno yafuatayo kwa ujumbe wa message. Kuna mtu amemtumia ujumbe mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Lissu kwamba kulikuwa na kikao TCD na mlikuwa mnajadili no reform no election, na mlikuwa mnajadili kwamba kuwe na mdaharo ili CCM washiriki. Akaendelea, huyo mtu amemwambia kwamba katika mjadala huo CCM waliokuwa wanawaponda Chadema na wewe Mwita ulikuwa unamponda Lissu. For 4 hours Mwita haukuongea chochote kizuri kuhusu Lissu. 4 hours. Remember ni kikao cha TC. Kumbuke hapo mna vyama vingine. Mtu anampelekea mwenyekiti wa chama taifa kwamba Mwita hakuongea a positive thing about you in 4 hours. Okay? Akasema tunashangaa sana kwa nini Chadema inampeleka Mwita TCD. Okay. But what is TCD? TCD ni nini? TCD ni kama nilivyosema, hii TCD ilikuwa imekufa. Hii TCD tumeifufua mwaka 2021 wakati Zitto akiwa mwenyekiti wa TCD, yani ACT ikiwa mwenyekiti, Zitto akiwa kiongozi wa chama wa ACT, akawa mwenyekiti wa TCD, akapambana kuhakikisha TCD inafufuka. Ndio mimi nikaingia pale tukaandaa mpango mkakati wa miaka 5 unaotekelezwa leo. Base moja ya miongozo ya TCD ni dialogue. Mazungumzo. Sasa katika mazingira ambayo umeshiriki kuifufua TCD, unajua corridors za TCD, unajua mijadala ya TCD inavyokwenda, unaelewa mtu wa CCM akija huwa anaongea nini, unajua mtu wa CUF akija huwa anaongea nini, how do you defend Chadema in that context? Mtu anakuambia kwa nini Chadema inampeleka Mwita? Sio chuki hiyo? Sio visasi hivyo? Sio vinyongo? Na jana watu wanasema sasa Lissu ameongoza kikao cha TCD. Kile ambacho Mwita alikaa masaa 4 anamsema vibaya. That is ridiculous. Sio? Hakuna kuponya majeraha kunakofanyika, ila watu wana instill fear, wana instill vinyongo, visasi, yani ni mambo kama haya. Hakuna kuponya majeraha hapa. Lakini utaona kwa namna yoyote ile, hakuna mazingira ambayo utaniambia unazungumza no reform no election. Kule unasema sitaki kana Wasira, alafu na huyo anasema sasa tumekutana na Wasira, tumekaa tumezungumza hapa, tumekubaliana tutafanya kikao kingine, tuandike waraka tumpelekee rais ili tuweze kupata reforms. Ndiye alikuwa mwenyekiti na Wasira alikuwepo na wametoka wanacheka pamoja pale. Kikao Chadema iliwakilishwa na Mheshimiwa mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, makamu mwenyekiti bara Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti Zanzibar Said Mzee, na mjumbe wa TC aliyekwenda kwa nafasi yangu naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Gorugu. Top leadership yote, na Wasira alikuwepo mzee akiwa mjumbe pale anasikiliza hoja zinasema. Sasa unasemaje kwamba sisi tunapinga no reform no election? Sisi wengine tunaamini kwenye dialogue, mazungumzo. Tunaamini hivyo na tutaamini hivyo siku zote. Sasa kwa kumalizia na mwisho kabisa, unashauri nini kifanyike kwa viongozi, nini na wanachama, nini mzingatie kufanya ili chama chenu kibaki katika mstari mmoja? Kwa fupi sana, Chadema ni familia moja, na for a long time tumekuwa tukiishi kama familia, na tumekuwa tukihubiri kitu kinachoitwa Chadema family. So the love, familyhood, brotherhood iliyokuwepo, tumekuwa tukienda kwenye field huko tunakaa kama familia, yani tunaishi kama ndugu ambao tumejuana. Hata kama yani unafika sehemu haumjui mtu, lakini ukifika pale anakupokea kwa sababu wewe ni mwanachama wa Chadema. Kwa hiyo kitu pekee cha kuponya haya mambo ni kurudisha love iliyopotea, ni kurudisha familyhood iliyopotea, ni kurudisha brotherhood iliyopotea, na kuondoa dhana kwamba wewe uliyeshinda ni mkubwa sana, aliyeshindwa hafai. Mimi nimemaliza. Ila msinichoke, tutaitana sana. Mimi